Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Habibah Otieno. Nilislimu juu nilijua niliingia katika dini la Kiislamu juu ni dini ya haki. Atina kuna upendo sana katika hii dini. Na tena changamoto zenye ziko ni kutokosa mavazi. Ya mavazi ndio sana nitambulike kama Muislamu kamili. Tena ningependa kushukuru Waislamu wenzangu wengine wamekuwa wakinisaidia kusoma ndio nijue kusoma Qur'an vizuri. Ni hayo tu kwa sana. Shukran mashallah.